Mtazamaji Esther Akothi maarufu kama Akothesa sahivi ndio yuko on trending, sababu ni ya kwamba amekuja kufunga doa ama pigu za maisha, kufanya harusi na mpenzi wake Omosh. Ni taarifa ambazo amekuwa akisiposti na kusema ya kwamba harusi hiyo ni ya kifahari zaidi yenye itafanyiwa huko Windsor. Unafahamu ya kwamba apart from Esther Akothi ama Akothe mwanamuziki, pia ni mwanabiashara. Jana aliweza kuhold a bridal shower kubwa zaidi na mpenzi wake kabla ya masaa machache kabla ya harusi yake. Hizo ndio updates sasa hivi. Unaweza subscribe uweze kujua mengi. Karibu sana kwenye my channel.